Naam, karibu sana mtazamaji kwenye taarifa kamili. Naitwa Nancy Okware, na mfasiri wa upande wa ishara ni Byron Abuli. Kwenye mitandao ya kijamii kama kawaida utatupata kwenye Twitter at KBC Channel 1 at Nancy Okware, na vile vile pale kwenye Facebook at KBC Channel 1 News. Na basi tukianza ni kwamba watu 21 zaidi wameripotiwa kufariki kutokana na matatizo yanayohusiana na ugonjwa wa COVID-19 humu nchini. Wizara ya Afya imeripoti ya kwamba watu 5 walifariki katika muda wa mwezi mmoja uliopita, huku 16 vikiwa visa vilivyochelewa kuripotiwa. Na bila shaka takwimu hizo za hivi punde zimefikia 2330 jumla ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini. Nchi pia imenakili visa vipya 1030 vya maambukizi kutokana na sampuli 8316 zilizopimwa, sawia na kiwango cha 12.4% cha maambukizi. Jumla ya visa vilivyothibitishwa hapa nchini sasa vimefika 1145184, wakati huo huo watu 422 wamepona, huku wengine 1616 wakilazwa katika hospitali mbalimbali. Kati ya waliolazwa hospitalini 247 wako katika vitengo vya wagonjwa mahututi.